kama asemavyo Yeremia 1:5 kwamba kabla utumwa wimba nilikujua na kabla uzaliwa nilikutakasa, nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Naendelea tu kwa karama hii ni Mta. Muimba ninaweza nikaimba, especially ngoja nitaimba wimbo kubwa hapa. Sasa wakati unapoingia kanisani, ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso 4:11-12, anasema Mungu aligawa vipawa, nawe aligawa utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Hii vipawa inawezekana ukawepo kwa kipawa kimoja hapo, lakini ukichunguza hii vipawa vinaunganaje na ile milango mitano ya fahamu, ukiangalia macho yanaungana na utume. Mtu hawezi kutumwa wakati hana macho.